Will as many as of this opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Bana wajeni mchezo nani? Hapana. Alitoa karatasi ambaye ilikuwa na maswali. Sile ambaye akijawahi sikia. Biblia inasema Mathayo 7 mstari ya 7. Hiyo Biblia tupa. What did you just say? Hiyo Biblia tupa. Allah. Allah. Uhunye. Yeah? Nezambia jifo mfosa wajapita mtiani. Angalia mabilionea hawa wakina Bill Gates na wengine. Wali drop out of high school. Oh. Na leo hii pesa ile wakonazo inashinda pesa ya Kenya tukijumuisha na ya Uganda, ya Tanzania. Oh my day. Wadhe shiti, ulisoma? Fikirianga ti nimesoma sana, nikafika class 5. Kwani ukusoma? Aje nimeni wa class 3. Wadhe shiti ya huko peke yako. Kuna mwenzako wa ititu hapa. There's this notion that somebody tried to portray me as somebody who cannot speak good English. Waititu, unajua English? Sisi hatuna wasiwasi. Oya, Professor Lonyash, bupe we jamaa hizo makaratasi asome. Nisome hii bwana. Hey, I'll come look at this. Kiwe, ulisaulika na Mungu. Siko shida hii Kenya hii. There is a problem. Heli puda. Shida nini? Si usome. That silence is loud. Jameni. Wacha nimsaidie kidogo. Wacha nimsaidie kidogo kwa sababu nimekuja as the escort commander. It's okay.